So tuko hapa Buffalo Mall and we are wishing people happy new year na tumepatana na jamaa mmoja hapa, wacha tumuulize mwaka yake ilikuwa aje na alipata nini ya jabari ya leo. Salama sana. Mwaka ulivuka aje? Mwaka tumevuka tukiwa salama. Tunashukuru. So tunatarajia hii mwaka labda itakuwa na mafanikio zaidi kulingana na venye kuko. Tunaombea vile imeanza, tujaona kama imeanza mbaya. So any resolutions zenye ulianza nazo ukasema hii mwaka hii January ndaanza na hizo resolutions ni kama gani? Ni ile tu hali ya maisha tu, tunasema labda mimi kwangu binafsi nasema labda ni yani hali ya maisha ikuwe tu sawa, tuzidi kusonga mbele, ingine ni ya Mwenyezi Mungu. So sisi tunakuwa na kampuni inaitwa Mesa, ina deal na electronics. Tuzidi kusonga mbele, ingine ni ya Mwenyezi Mungu. So sisi tunakuwa na kampuni inaitwa Mesa, ina deal na electronics. Mesa, beyond your imagination, happy new year.